Askofu wa Embu, salamu na baraka. O wetu wa kibaba, mahitaji ya kiroho ya jumuiya ya kikanisa Embu, ambayo kwa sasa mapokee ya kali ya mama. Na kwa jina langu mtumishi wa mimi ni kijana, lakini Bwana, maana utakwenda kwa wote ambao niambia, tazama nimetia maneno yangu. Asema Bwana. Bwana akanyo